Habari mpendwa mtazamaji wote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kukuletea jinsi ya kupika vitumbua. Nimeroweka mchele kilo moja, lakini huo ni kiasi tu ambacho nimepanga kukionyesha. Kwa hiyo nimeroweka mchele kwa muda wa masaa 8. Nimemwaga maji, kisha baada ya hapo nimeweka katika jagi, nimefuatia kuweka sukari. Sukari nimeweka kikombe kimoja. Huo mchele ni takriban kama vikombe viwili ambavyo nilikuwa nimebakiza. Na nimeweka iliki, hamira, kijiko kimoja kikubwa cha chakula pamoja na maziwa freshi. Baada ya hapo nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana. Unaweza ukatumia unga wa mchele pia ni sawa. Na katika kusaga hakikisha kwamba mchele wako umekuwa laini, hauna chenga chenga. Sawa? Kwa hiyo hapo nimemimina katika bakuli. Kisha nitachanganya na ule ambao nilikuwa tayari nimeshaanza kuusaga, lakini nilikuwa sijaweka hamira. Baada ya hapo nitafinika na kisha nitaacha mpaka pale utakapo umuka ama utakapofura kama hivyo ambavyo unaonekana ukiwa katika bakuli. Na ukiona chombo ambacho umewekea ni kidogo, basi unaweza ukabadilisha ukaweka katika chombo ambacho kitakuwa ni kipana na kikubwa. Na mimi niligawanya mara mbili, na pia kama hivi ambavyo unaonekana ni mzito, kwa hiyo hapo unaweza ukaongezea maziwa freshi ama ukaweka tui la nazi mpaka upate saizi ambayo yani inakuwa ni standard. Baada ya hapo utachukua pani yako ya kuchomea vitumbua, utaweka mafuta ya kula kiasi. Hizo pani zipo ambazo ni non-stick kama hiyo ambayo mimi niko nayo. Nimeweka mafuta kiasi katika moto, na hautakiwi kuupika kwa moto mkali sana. Moto wake unatakiwa uwe ule wa wastani, yani mdogo mdogo. Kwa hiyo hapo utasubiri mpaka mafuta yapate moto, kisha baada ya hapo utakoroga ule mchanganyiko wako na utachota kiasi katika upawa, kisha utamimina humo ndani. Unaona kama hivyo, yani unamimina, yani haujazi mwingi sana, yani unaweka tu kiasi kama hivyo. Utamimina mpaka pale utakapomaliza. Ukishamaliza utaacha vitumbua vyako vipate kuiva kwa chini na kwa juu vinakuwa vinajifunga. Ukishaona hivyo unageuza taratibu. Nimetumia ile mijiti ya kuchomea mishkaki katika kugeuzia, lakini unaweza ukageuzia na kijiko ama ukageuzia na ukatumia uma katika kugeuzia. Na katika kugeuza kama hivyo, ukiona hakigeuziki, basi ujue kwamba chini bado hakijakuwa tayari, na ndio maana kitakusumbua kidogo. Kisha baada ya hapo utaweka mafuta tena ili upate kuivishia kwa chini, yani ule upande wa pili. Unakuwa unafanya kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na kwa kawaida hiyo sehemu hiyo ya katikati hiyo ya pani ya vitumbua inakuwa ni mara moja katika kuiva kwake. Kwa hiyo unakuwa unabadilisha ile sehemu ambayo unaona moto haufiki vizuri, basi utaweka sehemu ambayo moto unakuwa ni rahisi kufika. Unaona kama hivyo. Usiviache sana jikoni mpaka vikaungua. Geuza geuza vile ambavyo unaona hapa inafaa kugeuza. Kama ni mara ya kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Kwa hiyo hapo nitaendelea kugeuza vitumbua kama hivyo mpaka nipate ile rangi ambayo mimi nahitaji. Unaona nakuwa na badilisha kama hivyo, na nitaendelea mpaka pale nitakapomaliza unga wote ambao niko nao, yani ule unga wa vitumbua ambao utakuwa niko nao. Kwa hivyo yani vikiwa tayari utavitoa na utaviweka sehemu katika sahani ama sinia pana ili vipate kujichuja mafuta. Na vitumbua vyetu viko tayari, muonekano wake vinaonekana kama hivyo.
vimeiva vizuri na vilikuwa vimechambuka vizuri kabisa. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema. Bye.